kumkaribisha mgeni rasmi katika kikao kazi cha kitaifa cha maafisa habari wa serikali kinachoandaliwa na Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu kwa kushirikiana kwa karibu sana na Idara ya Habari Maelezo chini ya kauli mbiu ya utu na mawasiliano yenye uwajibikaji. Kikao hiki kinatukumbusha wajibu wetu wa kujifunza, kujikumbusha na kutumia wingi wetu kama mtaji wa taifa katika kutoa taarifa sahihi na kwa wakati, ili kuwasaidia wananchi na dunia kuelewa serikali yao au yetu inafanya nini, kwa nini na kwa matokeo gani. Tunasisitiza kuwa mawasiliano ya serikali ni nyenzo ya utekelezaji wa sera na miradi ya maendeleo. Afisa habari ni sehemu ya uongozi wa taasisi, ni mshauri wa kimkakati na ni daraja la heshima la kati ya serikali na wananchi, akiongozwa na utu na misingi ya 4R: reconciliation, reforms, resilience and rebuilding, yaani maridhiano, mageuzi, ustahimilivu na ujenzi mpya wa taifa. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunatambua kwamba tumepita katika mtihani mkubwa sana kama nchi. Kama ambavyo Mheshimiwa Rais amesema mara kadhaa, imetuhuzunisha, haikutegemewa, si Utanzania na imetusononesha sote. Swali ni je, tunataka kubaki katika kutazama sehemu tulipoangukia au tulipojikwaa? Tukitazama tulipojikwaa, tutajifunza kutokana na kilichotokea. Kama serikali, sekta binafsi, taasisi za kijamii, wanahabari, wananchi, maafisa habari na kadhalika, kila mmoja wetu ana nafasi ya kujifunza na kuchukua hatua. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo kama maafisa habari wa serikali tunataka kuchukua hatua, kufanya yaliyo ndani ya uwezo wetu ili tuweze kusonga mbele. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunao maafisa habari takriban 800 nchi nzima. Hili ni jeshi kubwa kwa upande wa mawasiliano. Hatupashi kuwa na ukame wa simulizi za manufaa, miguso na tabasamu linaloachwa kwa makundi mbalimbali katika jamii ambayo kabla yalikuwa kwenye hali mbaya katika huduma za afya, elimu, maji salama, nishati na mapambano ya umaskini. Ni ukweli usiopingika kwamba mashirika makubwa duniani yanakubaliana kwamba baada ya uviko 19 nchi yetu ni kinara cha ukuaji wa uchumi katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Takwimu ziko wazi, hazidanganyi. Waingereza wanasema numbers don't lie. Swali ni kwamba kwa nini simulizi za haya mambo yanayoboresha maisha ya watu dunia haiyajui? Mheshimiwa Katibu Mkuu Kiongozi, tunathamini sana uongozi wako na maelekezo yako katika kujenga mawasiliano ya serikali yenye uwazi, uwajibikaji na heshima kwa wananchi. Kwa niaba ya washiriki wote, tuko tayari kupokea maelekezo kutoka kwako. Karibu sana Mheshimiwa Katibu Mkuu Kiongozi, na asanteni kwa kunisikiliza.